Jimmy Wanjiki is a great friend. William Ruto, why do you fear me? I have worked with him. He has done many things for me and for our team. If you fear me, be a man. Come and deal with me properly. Kiwanjani ya siasa. Not in my home. And I remember telling him in our NDC that he still keeps the original agreement signed between me and Uhuru Kenyatta. In fact, their government was formed in this home. In this home. I was asking Jimmy, if I'd seated there, this Fagia Wote, there are some who are being swept out. I'm sure there are some who are being swept in. William Ruto, not today. I am coming for you. Unajua historia saa ingine ni nzuri kidogo, si ndio? Nizungumze ama sizungumze? Nizungumze. I'm not going to join your pigsty. It is a pigsty. Jimmy! Jimmy, Nation. Please, Uhuru Kenyatta, you are not going to become legitimate by persecution of Kenyans. I'm just one case. You will not become legitimate by persecuting me. It is a complete persecution. Complete and absolute persecution. Wajua nilikuwa na baba from 2017 na mulituona karibu tuuawe. Lakini niliambia yeye amezeeka apumzike kidogo. 2017 nikashikana na ule mjamaa ule mwingine. Na ule mwingine 2017 tulienda mbali mpaka handshake. Mpaka handshake. Kuingia kwa handshake hata yeye akaanza kunini kutema nani mimi. Akaanza kutema mimi. Kuna family mbili ambao walishikana. Family ya Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga. Hiyo ingine ya Jomo Kenyatta. Na hizo family mbili zimekuwa kwa presidential ballot since 1963. Sasa mwaka huu umeona kwa debe moja. Umeona kwa debe moja inaitwa Azimio. Wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi? Wananchi wako wapi? Hata wakati wananitukana mimi nikakaa kimya tu nikasema sawa. Ni haki yao watende yale wanataka. Nikakaa nimekimya. Na yale yametokeza tu matusi. Kuiba mbuzi. Kuchoma mashamba. Yote wakifikiria wanatisha. Haya nawaambia waendelee. Mnaguza sasa live wire. Kwa sababu kama mnajaribu kuchukua mali ya Jomo Kenyatta, hata meli yetu sisi ni nani? Si kesho itakuwa wewe. Kesho kutwa mimi. Don't shoot me, do not shoot me. Do not shoot me. Do not shoot. Do not shoot me. Do not shoot me in my house. Do not shoot me. 7 years ago, they looked for me in this house, they couldn't find me. Even now, you look for me in this house, you will not find me. Not order me, do not touch. You understand? Idea. You have respect. Have respect. I'm going to go in. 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 I am coming for you because I believe Ruto must go.